ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana mtume Muhammad, tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuitekeleza salatu al-maghrib, na tunamuomba tutakabalie sala hiyo, na tunamshukuru tena Allah kwa kutupa afya na uzima tukaweza kufika hapa. Kwani miongoni mwa neema kubwa baada ya Uislamu ni neema ya kupata afya na uzima. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith, na'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili ambazo watu wengi sana wanapunjwa, wanakopwa, yani wanapata hasara katika neema mbili hizo kwa jinsi wanavyozitumia, hawazipi haki yake. Moja ni neema ya siha, ya pili ni neema ya nafasi na wakati. Ndio maana mmoja katika watu wema katika wasia wake ghali aliwahi kumuhusia mwanawe akamwambia, ya bunayya laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha فلم أجد أحلى من العافية. Mwanangu, katika kuonja vitamu vitamu vingi na vizuri vizuri vingi, sijawahipo kuonja kitu kitamu na kizuri kuliko siha na afya. Kwa mwenye siha na afya amshukuru Mwenyezi Mungu, kwani akishukuru Allah anasema, wala in shakartum la azidannakum, basi laqad dhuqtu at-tayyibati kullaha لم أجد أحلى من العافية. Katika kuonja vitamu vingi vizuri vizuri vingi, basi duniani hakuna kitamu kama siha na afya. ولقد حملت الحديد والأثقال فلم أجد أثقل من الدين. Na nimewahi kubeba vizito vizito vingi, vyuma, majabali, mawe, lakini sijawahi kuona kitu kizito wakukibeba kama deni. Deni ni kitu kizito kikubwa kwa wale wenye kujua. Wale waliozoea kurusha watu wanaona hii ndio biashara, lakini mtu anayepojua uzito wa deni, basi hata akibeba majabali haoni uzito kama deni. Ndio maana kuna baadhi ya watu hufa kwa madeni. Ukimwona ndugu yangu Muislamu, ndugu yako uliyemkopesha amezidiwa madeni, yamemzidi, nenda kamwambie nimekusamehe. Usisubiri amekufa ndio nakwenda kumwambia bwana marehemu alikuwa namdai, lakini kwa sababu kafa nimemsamehe mzee wenu, pengine deni lako ndio limemuua. Sasa umsamehe kabla hajafa. Sisi Waislamu tunapenda sana kuonyesha huruma na ukarimu wakati wa misiba. Milioni tano, milioni kumi,
laki moja simsamehe bwana, lakini akifa tu nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Panda pressure kwa madeni yako. Kwa hiyo msamehe ndugu yako Muislamu kabla hajafikwa na hasara hiyo. Utukufu wa Islam, furaha yangu kubwa sana leo kukutana nanyi tena kwa mara yangu ya kwanza kama muhadhara katika Masjid Shibu. Mwenyezi Mungu awabariki walioandaa muhadhara huu, awajazi kila la kheri, na nyinyi ndugu zangu ambao mko mbele yangu kunisikiliza. Kuja kwenu kunisikiliza haimaanishi kwamba mimi najua kuliko nyinyi. Tupo hapa kutekeleza moja, al-amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Kitu kikubwa sana ambacho ndicho kilichopa ubora ummati Muhammad. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Na bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam ameteremshiwa aya nyingi zilizosisitiza umuhimu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na kuonyeshwa hasara ya watu ambao hawakulitumia jambo hili. Katika aya nyingine Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani daud wa isa ibn maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wa milaniwa waliopita kabla yenu katika bani israil kubwa walikuwa hawakatazani wala hawaamrishani mazuri. Bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema katika hadithi, baada ya kuwakataza waislamu wasikae katika njia, wakawa na kudolea macho kila anayekipita, mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia iyyakum wal julus, iyyakum wal julus fi turqat, jiepusheni sana kukaa katika njia hizi zinazopita watu. Akamwambia Rasulullah innaha majalisuna la budda minha, hivi vikao vyetu ya Rasulullah hatuna pahala pengine pa kukaa, lazima tukae tupige story. Mtume kwambia in abaitum illa aljulusa fiha fa'atu at-tariqa haqqan, kama mnakataa mnangangania kukaa katika njia hizo, basi hizo njia zipeni haki yake. Wakauliza masahaba ni ipi haki yake, raddu salam, miongoni mwa hizo raddu salam al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Wanaopita pokeeni salamu zao. Unayemwona anadhulumiwa msaidie, anayepita akawa ni mwenye kukupa salamu lazima urudishe salamu, na amrishaneni mema katazeni mabaya. Utukufu wa Islam, kama si jambo la kukataza mabaya na kuamrisha mema, sisi hatuna ubora wowote katika ulimwengu. Kwa hiyo kilichonileta hapa leo ni kuitikia amri hiyo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhadhara wetu wa leo utakuwa unahusu suala kubwa ambalo leo limesababisha kutokuwepo kwake msiba mkubwa katika jamii yetu ya Kiislamu. Bila shaka ndugu zangu ambao mnanisikiliza, iliwahi kutokea katika maisha yako zamani ulipokuwa na umri wa miaka 6 mpaka miaka 7-8, ulikuwa unalala popote. Unapolala kwenye banda la kuku, banda la mbuzi, uani, chooni, usingizi utakapokujia hapo hapo utalala. Lakini pale unapolala, ukiamka unajikuta kitandani, tena kimetandikwa vizuri, na umelala usingizi mzuri. Bila shaka wengi sisi tumepitia katika hayo, si watu wazima, si watoto. Nani anabisha kupitia katika hizo ahwali? Kama kwenu unakuwa mkifuga kuku, siku nyingine unalala katika banda la kuku, mtu akiingia ghafla anakuhesabu wewe ni katika kuku, lakini wewe umelala huna habari. Lakini kuamka kwako hujikuti katika banda la kuku, unajikuta katika kitanda kimetandikwa vizuri, na wewe mwenyewe uko katika inaya ya hali ya juu. Nani alikuwa akifanya kazi hiyo? Ni nani alikuwa akikunyibeba, kikubeba, kikunyanyua kutoka katika banda la mbuzi mpaka katika kitanda?
Raha hii unaweza ukaipata leo. Lala hapo mwembe tayari mpaka asubuhi kama watu watakuokota. Lala barabarani kama utajikuta kitandani umetandikiwa vizuri huku unapepewa. Lakini kulikuwa na mtu maalum anahakikisha unalala pahala pazuri, anahakikisha unakula kizuri, anahakikisha wewe unaishi vizuri katika maisha, na ana sacrifice maisha yake kwa sababu yako wewe. Huyo ni mama na baba. Hawa ni watu wawili muhimu sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Watu ambao leo wamekosa haki zao ambazo ilikuwa ni lazima watekelezewe. Kwa kukosa kwa haki yao ndipo ulimwengu huu ukaonekana ni uwanja wa fujo. Ukisikia kuna vijana pahala fulani wanakaba watu, ni kwa sababu ya kukosekana uhusiano mzuri kati ya kuzitekeleza haki za watoto na wazee wao. Ukisikia kuna pahala kuna watoto wa kike wanajiuza, hili jambo limechukua nafasi kubwa sana katika maisha yao. Ukisikia kuna pahali maadili yamemonyoka, wazee hawakupewa umuhimu wao wa kuamrisha na kukataza na heshima waliostahili kupewa. Qur'ani imetangaza mapema sana. Subhanallah. Watoto wetu leo wamekuwa hawamuogopi mtu yoyote. Waulizeni hawa watu wazima waliokaa hapa mbele. Zamani mtu yoyote ilikuwa kwao ni baba na mzazi wao. Yoyote. Na alikuwa akitiwa adabu na jirani, akienda kwao analia, baba yake mzazi aliyemzaa mtoto yule atamtia adabu mara mbili. Atamwambia usingetiwa adabu na jirani, kwa sababu kweli una adabu wewe. Hakupigi pigi bure bure tu jirani. Mzee asikuwa ni mzee akosea kile kupiga tu. Haiwezekani, umekosea. Lakini leo ulimwengu wa leo, mzee yoyote akimtia adabu mtoto asiyekuwa wake atafungwa. Bali watoto ambao wamezaliwa leo na wazazi wao, imefika pahali, ndugu zangu, katika historia, katika vitu nilivyovishuhudia kuvisoma na kuvisikia vilivyonichanganya akili yangu mpaka leo, ni story ya mtoto wa miaka 17 wa kiume ambaye alikuwa akiishi na mama yake. Mama ambaye aliachana na baba baada ya kuchukua sifa ya abusive father, baba mhuni. Ameachana na mamake, mama akamchukua mtoto kwenda kukaa naye. Mtoto wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, anapata kila anachokitaka mtoto huyu. Mtoto wa miaka 17 kuona kwamba hana nafasi ya kukipata kila anachokihitaji, kapanga njama na rafiki yake shuleni katika high school akammalize mamake ili apate kutanua vizuri katika maisha. Akamwambia, nitaingia nyumbani, mlango nitauacha wazi, ingia mmalize. Anani bana bana, hanipi hela vizuri, situmii, na nyumbani kuna pesa, kuna bahasha nimeziona, alafu zichukue hela zile twende tukatumie. Mtoto wa miaka 17 amepanga njama ya kumua mama aliyembeba katika tumbo lake miezi 9. Alimbeba katika sura gani? Allah alisimulia namna baba zetu, mama zetu wanavyotubeba. Amesimulia katika sura Luqman. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala وحمله وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. نيني معنى من نهاية يا رب؟
ووصينا الإنسان بوالديه. Tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Na ulama utafsiri wanasema ukiona neno limeanza katika wazazi wawili kwa walidai, maana yake Allah amemkadimisha mama kabla ya baba. Ukiona abawai, basi mama amewekwa namba mbili baada ya baba. Kwa hiyo aliposema wasaina al-insana biwalidai, mama should come first hapa. Hamalathu, alimbeba katika tumbo lake, wahanan ala wahan, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, dhiki juu ya dhiki. Tabia zimebadilika za mama, mazingira yamebadilika, anakula mpaka vitu ambavyo mwanadamu mara nyingine hali, anakula udongo, anakula mchanga, mara nyingine hata mavi ya kuku yaliyokauka anakula mama, kwa sababu ya mzigo aliyobeba katika tumbo lake. Wewe na mimi tumemsumbua kiasi gani mpaka anakula mchanga kwa sababu yako? Umemwangaisha kiasi gani mpaka halali usiku? Kuna kina mama akipata mimba miezi mitatu usingizi ya ujui, mwingine ana bleed tu mpaka azae, mwingine anakosa nguvu, anakosa raha, maisha ya dhiki. Allah anasimulia wahanan ala wahan, dhiki juu ya dhiki, tabu juu ya tabu, shida juu ya shida, kwa sababu yako wewe. Wewe unakuja kupanga mikakati na rafiki zako kumaliza mama. Mama ambaye mara nyingine alichanwa katika sehemu zake za siri kwa sababu ya bicho lako kubwa, wewe huwezi kutoka. Yeye alikuwa na uwezo wa kubana miguu akakuwa pale pale, lakini aliachia kila kitu, anasema bora nife mimi lakini kiumbe hiki kihai. Wewe ambaye alisema bora mama afe kuliko wewe, wewe unakuja kumuua. Na nisikilizeni vijana vizuri, kumuua mama si lazima ukamate shoka au jembe. Maneno yake kila siku analani, mtoto gani mtoto huyu, mtoto hana adabu, mtoto hanisikilizi. Akija akifa yule mama, kwa dhiki zako na presha zako umemuua mamako. Akija akifa huyu mama, kwa dhiki za maisha unazompa, kwa mashtaka kila wakati, majirani, mtoto wako, mtoto wako, umemuua mama. Allah anasema wahnan ala wahn, wahamluhu wafisaluhu fi amain, kumnyonyesha kumbeba katika miaka miwili yote ya tabu. Mara nyingine hana chakula, lakini anahakikisha wewe unapata maziwa. Mwisho Allah anakuambia anishkurli waliwalidaik, basi angalau nishukuru mimi Mola wako na wazazi wako wawili, nishukuru Mungu wako na baba na mama washukuru. Abdullah ibn Abbas anasema angalia vipi Mwenyezi Mungu aliunganisha shukrani zake na shukrani za wazazi, kama vitu vilivyoshuka viwili viwili. Aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala toeni zaka. فمن أقام الصلاة ولم يؤد زكاة ماله لا يقبل الله له ذلك. أطيع الله وأطيع الرسول، فمن أطاع الله ولم يطع الرسول لم يقبل الله له ذلك. أن اشكر لي ولوالديك، نشكر ميمي مولاك نوزازي وكواويلي. فمن شكر الله ولم يشكر من والديه لا يقبل الله له ذلك. Ukisema mimi na haja na Mungu tu kwa sababu yeye ndo aloniumba, wazazi wangu si watambui, au anakuambia bado ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Mungu ziko katika kuridhiwa na wazazi wawili. Wasakhati Allah fi sakhatihima, na hasira zake Allah ziko katika hasira za wazazi wawili. Kwa hiyo mtoto yoyote ya Kiislamu anajua wazazi wake ni alama ya hatari, ni khutut hamra, uwezi kuvuka hapo. Ulikuwa zamani ukiambiwa tunaenda kwa baba na mama kukushtaki, unaenda kushtakiwa kwa wazazi wako. Watoto wa zamani hao wazee alikuwa anakukamata miguu na mikono, bwana samahani usiende, anajua ametajiwa watu wakubwa, anajua ataachiwa radhi, anajua maneno kilima kikitoka kutoka kule hakina salama. Lakini watoto wa leo waambie nitakushtaki kwa babako na mamako,
Wambie. Bwana kamsemee kwa babake mamake. Nakwambia angalia huyu. Ati baba, ati buda, ndo nani kwa? Nenda. Usishangae ukasikia maneno kama haya. Hakuna hofu. Hakuna marje. Marje ni wazazi wao. Wazazi wamedharauliwa, wakupata haki zozote, ukaona watoto wanakaba kaba watu mitaani, wanatukana ovyo, wananyanyasa watu, hawana heshima kwa watu wazima wala watoto wenzao. Wakati sote tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kumeharibika nini ndugu zangu? Watu wa pwani sisi ni katika watu wa staarabu mno. Mbali na ustaarabu wetu, lakini Uislamu ndo ulotufundisha ustaarabu zaidi. Kwa sababu al-Islamu ni nidhamun mutakamilun. Ni dini ambayo imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dini. Huo Uislamu. Heshima na adabu ambazo Mtume ametufunza zilitosha kwa watu wakiona waseme hii ndio dini. Tumana mari ya al-Kibtia lipotoka Egypt. Zawadi kutoka kwa Mukawqis. Anapelekiwa Mtume na dada yake Sirin. Njiani mari ya al-Kibtia litoa shahada. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hajamuona Mtume na toa shahada. Hajamuona Mtume. Akaulizwa maladhi dafaaki ila al-Islam. Ni kitu gani kilichokufanya uingie katika Uislamu hata Mtume hujamuona? Asema njiani nilipotoka Masri kuja zangu Madina, waliotumwa na Mtume hawa masahaba, namna walivyokuwa wakiniheshimu na ustaarabu walikuwa nao, wallahi walikuwa wakiniheshimu hata kuliko ndugu yangu nilozaliwa naye tumbo moja. Faqultu fi nafsi inna alladhi rabba haula'i la yumkin an yakuna rajulan adiyan innahu rasulun min Allahi haqqan wa sidqan. Ngasema aliyewalea hawa haiwezekani ama mtu wa kawaida kwa makarimu na akhlaq wanaonionyesha huyu atakuwa mtume tu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Sio tabia ambazo waislamu wanapaswa watu wengine wasilimu kwa tabia zetu. Habu niambieni katika sisi kweli watu wanaathirika kwa tabia zetu? Mpaka wasema bwana pwani alhamdulillah tabia na ustaarabu, watoto wana adabu, wanawaheshimu hata wasiokuwa wazee wao, kwa sababu mzazi wa mwenzako ni mzazi wako. Ndio maana katika hadithi iliyosimuliwa na sayyiduna Abdullah Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma anasema inna min akbar al-kaba'ir an yal'ana ar-rajulu abawayhi. Miongoni mwa madhambi makubwa mno ni mtu kuwalani wazazi wake wawili. Qila kaifa yal'anu ar-rajulu abawayhi ya rasul Allah? Mtu atawalani vipi wazazi wake wawili? Qala yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu aba. Mtume anasema mnajua vipi mtu mtukana mzazi wake? Ni mtu kumtukania mzazi wa mwenzake, na yule mwenzake akarudisha tusi kumtukania mzazi wake, inakuwa yeye ndo aliotukana wazazi wake. Kwa sababu wasinge tukana wazazi wako kwa sababu wewe umetukana wazazi wa mtu mwingine. Tusi kubwa kwetu Mombasa sisi ni la kutukania mama zetu na baba zetu. Min al-muhit ila al-muhit, min aqsa al-bilad ila aqsaha. Nimekuwa kama maji. Na unatukana mama mwenyewe yuko pale pale aliyokuzaa, unautaja uchi wake. Na yeye yuko pale pale. Bila hofu wala kuogopa kitu chochote, wala kupata kibidi au kigugumizi kutoka katika ulimi wako. Bila ukakasi wowote. Mtoto yatafawahu bikalimatin qabiha, na baba yuko pale wala hamuogopi. Watukufu wa Islam, maadili yalipochafuka kiasi hiki, tutafuteni yamechafukia wapi. Ni kutopewa heshima wazazi wakatekeleza dauri yao ya tarbia. Dauri ya tarbia ya wazazi ambayo imekosekana katika milango yetu, miji yetu, maskani zetu, kila kitu tunapoishi, ni kwa sababu wazazi leo wamekwisha kudharaulika, wamekwisha kunyang'anywa haki zao, hawaheshimiki tena, hawana umuhimu tena katika maisha yetu. Mtu haogopi chochote. Amuogopi baba wala amuogopi mama.
hampi heshima wala hamuangali kama Uislamu ulivyoangalia. Katika sura tu Bani Israili Allah anasema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Angalia, bimujarradi ya kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la pili linakuja, wa bil walidayni ihsana. Qadha ay amara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, musimuabudu isipokuwa yeye. Wa bil walidayni ihsana, baada ya ibada ya Mungu na kumtii mtume, wanakuja wazazi wawili. Ni nani katika vijana wetu leo anaujua umuhimu huu? Anajua kumbe baada ya Mungu na mtume, wazazi wangu namba mbili wanakuja kwa heshima ambayo wamepewa katika Uislamu. Ni nani katika vijana wetu leo anaconsider kwamba hii ndio system ya life yake? Baada ya Mungu na mtume, wazazi wake wanakuja, na hasa mama yake aliyemzaa. Katika vijana wetu wanayajua hayo leo? Anajua maana ya ihsan? Wa bil walidaini ihsana, wale wawili watendee wema, wafanyie wema, kuanzia maneno unayozungumza nao yawe mazuri. Hata kumtizama baba na mama, macho yako umtizame kwa maangalizi mazuri. Tulikuwa tukisomeshwa zamani katika makarim al-akhlaq, la tanzuru ilayhima shazara, usiwatizame kwa kuwa dharau. Unamtizama kama is nothing. Hata ile kutizama na kijicho lenyewe lina message pia. Usiniambie kwamba nikikutolea macho kama utaniambia jamaa ananipenda kweli kweli. Hapana, macho haya yanatoa message. Bayo baba na mama wana macho yao ya kutizama, wana lugha yao ya kuambiwa. Hata unapotaka kuzungumza nao, basi kilima unakipigia alfu hisabu kabla hakijatoka katika ulimi. Sikwambii ikawa kule kugombwa kwako na kuambiwa kwako na wazee, utakiwa uwe kimya usikilize hata kama wanakutukana. Ni Qur'ani ikasema, hamalathu ummuhu wahnan ala wahad wa fisaluhu fi amay an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah anamwambia wafanyie wema usiku mchana, isipokuwa wakienda kinyume na amri za Mungu wakakuamrisha jambo baya, usiwasikilize. Usiwatii wazazi wako katika jambo baya, jambo ovu liloharamishwa na Mola wako. Lakini anasema wa sahibhuma fi dunya ma'rufa fala tuti'huma ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Sa, wazazi hata wakiwa si Waislamu, Muislamu anatakiwa awafanyie wema, ndio ili kukaa nao kwa wema. Ndugu zangu, leo tumekosa kuifuata Qur'ani inavyotuambia na kutuasa juu ya haki za wazazi na silatul rahim, kuunga ile koo ambayo ni kati yetu na vizazi vyetu. Na ndiyo sababu ya kupotea, ndiyo sababu ya magomvi, ndiyo sababu ya kuumbuka, ndiyo sababu ya kuharibikiwa, ndiyo sababu ya uchafu bara na pwani. Wazazi tumekosa kontroli ya kuwakontroli hata neno lao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mengi sana kuhusu wazazi wetu. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud katika hadithi sahihi anasema, sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah. Kuna siku nilimuuliza Mtume, amali gani zinapendeza sana kwa Allah? Mtume akanijibu, ahabbul amali ila Allah as-salatu ala waqtiha, amali bora zinazopendeza kwa Mwenyezi Mungu ni kuswali kwa wakati. Qultu, Abdullah anasema, kisha nikamuuliza, thumma ay, alafu nini ya Rasulullah? Faqal birrul walidain, katika amali zinazopendeza kwa Allah ni mzazi kufanyiwa wema na mtoto wake, ni kuwatendea wema wazazi wako, ni kutekeleza haki zao, ni kutekeleza wajibu wao wewe kama mtoto, kuwasikiliza. Aya ilivyotuambia, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imesisitiza pahala fulani
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. إيوابو إتفيك وزازي واكو وكاوات وزيما موجة أوت وولي بس حتى نسو ينينو هروسيوي كواجيب حتى نينو لسيلوكوا نمانو حتى كبونا labda mekuitea Abdallah njo ile dhambi kubwa sana mbele ya Allah, hujajibu kitu hapo, umeguna tu mbele ya baba na mama. Allah anasema fala taqul lahumā uff, usiwambi wala tanharhumā, wala usiwadhombe. Na imeambiwa wakiwa watu wazima, kwa sababu mtu akishakuwa mtu mzima hapa ndipo tabu zote ziko pale. Uge baba kijana mara ingine wala hakuhitaji, ana nguvu zake. Lakini baba kisha kuwa mtu mzima hubadilika mpaka akarudi tena katika utoto. Ukimpelekea halua anarukaruka, zai mwanangu ananipenda. Ukimpelekea hata pipi anakunyanyua anasema unanipenda. Basi pale ni pahala pakubwa na pagumu sana. Peremende anazifurahia baba ukimpelekea katika utu uzima. Anapenda kusikilizwa, anapenda kunyenyekewa, anapenda sana kama utoto alivyokuwa. Basi anarudi katika ule utu uzima ule, ndo anakuwa katika hali kama sasa. Wewe pale uko katika hatari kubwa sana, na pale unapokuwa na baba na mama ulimwenguni, hiyo ni bahati yako. Kwa sababu gani? Una mlango wa pepo wewe, ambao ni hawa wazazi wako wawili. Uengeenge uingie. Yeyote aliyo hapa ndugu zangu ambaye baba yake na mama yake yuko hai, nampa taarifa na habari njema kwamba hawa wazazi wako walioacha nyumbani, hiyo ni pepo yako. Unaweza ukaingia kabla hata ya kufa, kwa namna utakavyowafanyia wema wazazi wako wawili. Yule ambaye wazazi wake tayari wamekufa, huyu tena atayajua kama aliyafanya hakuyafanya, kama alipoteza hakupoteza. Ndio maana Abu Darda anasema جاءني رجل فقال لي يا أبا الدرداء إن لي امرأة أحبها وإن أمي أمرني أن أطلقها. تسكريزي صحابة أبو الدرداء تسكونا منمكن نمتين ده السامة ونموجة نموليسة نماما همتين دي منمكن ويو أنا ليمبيني مواتشي. فماذا تقول؟ هنا نيبا نصحا يعني نكوبين ده نكوبين ده. Unajua mtu akishapenda haoni tena wala hasikii ndo mapenzi. Abu Darda anamwambia laqad sami'tu Rasulullah. Kama unataka nasaha yangu, mimi sitoi katika kichwa changu, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu anasema alwalidani awsatu abwabil janna, wazazi wawili ni katika mlango wa kati na kati wa pepo. Wazazi wawili ni mlango wako wa pepo wewe. In shita faadhi hadha albab au ihfadhu. Sasa ukipenda upoteleze mbali mlango huu, au udhibiti uhifadhi vizuri. Mimi sikwambii chochote, lakini nakwambia maneno haya. Wazazi wako ni mlango wako wa pepo, ukipenda upoteze, ukipenda uhifadhi. Baba huyo na mama huyo. Hadithi mfano wa hii ni ya Abdullah ibn Umar. Anasema nilikuwa na mke nampende sana. Umar akaja akanambia muache. Nikakataa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema ya Rasulullah, Umar anambia ni muache mke wangu baba, na mimi nampenda na sio nikosa lolote. Mtume akamwambia muache. Adamu mzazi wako amekuambia. Lakini hapa kuna masala. Hapa kuna masail lazima tuyaweke wazi. Najua akina baba wengine watachukua advantage, kwa sababu naona na wewe muache mkeo. Sio kila baba anakuwa kama Umar, wala sio kila mtoto anakuwa Abdullah ibn Umar. Na wewe baba nawe jitizame wewe mwenyewe, unakesha usiku kucha unaambua magati, alafu na wewe unatoa kauli kama hizo, eti unajifanya na wewe kama Sayyidina Umar. سيدنا عبد الله بن عمر
tofauti na mwanao na wewe na Omar ni tofauti kubwa sana. Hao ni watu wengine. Sayyidina Ibrahim alipokuja Makka kumtembelea mwanawe Ismail, yalitokea kutokea. Kambia, yuko wapi mumeo? Kambia, haraja ya mtaghi lana katoka kwenda kututaftia. Maisha yenu yakoje? Akamwambia, tuko katika dhiki kubwa na taabu. Na wako wanawake aina hiyo? Mimi na mume basi, na mume masuruali tu. Anazungumza wala hajaulizwa. Anamumbua mume. Basi ya, Ibrahim kambia basi. Idha ata zaujuki faqra'i alayhi salam wa quli lahu liyughayyira atabata bayti. Akija mume umpe salamu, mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Ndio wazazi kama mwanamke anakitizama kizingiti cha mlango kina ila gani, kumbe hajui kizingiti yeye. Ikiwa wazee hao wanajua hikma ya kuongea, Waarabu wanasema alhaqaiq murra fabtaghu laha min alhikam. Alhaqaiq murra, manake maneno ya haki ni machungu, yanaumiza. Maneno ya haki yanaumiza, basi yataftieni kidogo kava ya yasiumize. Manake zamani kulikuwa kuna dawa zile malaria kuinuka unakula, zimewekwa gamba ile kava ya kama ice cream, ukiweka mdomoni unasikia utamu tu. Ndio maana ya maneno haya alhaqaiq murra fabtaghu laha tara'if alkalam. Ukweli ni uchungu na umiza, kwa hiyo ni la tursiluha jabalan, usimrushie tu mtu moja kwa moja, mtafutie kona kona kidogo, angalau umfahafifishie ule uchungu. Kwambia kwa kizingiti cha mlango hiki kibadilishe. Akumwambia tu bwana, akija mwambia kutwange talaka. Kaja Ismail anasema, nani aliyokuja hapa? Asema alikuja mzee mmoja akatuambia maisha yetu yakoje, nikamhadithia. Mwisho akasema ubadilishi kizingiti cha mlango. Anasema dhaka abi waqad amarani an utalliqaki fa alhiqi bi ahliki. Huyo ni baba na ameniamrisha ni kuache, nenda nyumbani, nenda kwenu. Kaishi kaja mwingine, mnaishi vipi? Sisi tuko katika raha. Wala hakukuwa na raha, lakini anastiri kumstiri mumewe. Huyo mwanamke mzuri. Kisha mnakula nini? Chakula chetu ni nyama, maji mazuri na maziwa ndio kinywaji chetu. Anamstiri mumewe. Akija mumewe mwambie salamu sana, kuna mtu amekuja, na kizingiti cha mlango hiki akikamate vizuri, kikimtoka hiki hasara. Wapo wanawake aina hiyo imbani. Wallahi subhana, kuna wanaume wengine wana wanawake bora wazuri kweli kweli, wazuri aina hiyo, lakini mume mwenyewe subhanallah ni kama ile hadithi ya jogoo aliyopata kipande cha dhahabu, lakini ikawa analia, anamwambia Mungu, mimi nataka mkate, Mungu unanipa kipande cha dhahabu. Sasa kipande cha dhahabu nikifanye nini? Njaa hii. Maskini jogoo. Wewe umepata kipande cha dhahabu, unasema unataka mkate. Ungekuwa unajua thamani ya kipande cha dhahabu, ungeenda ukauza kwa sonara ukapata mikate ya kula wewe na watoto wako na wajukuu wako na vitukuu na vinyinginya na vilembwe na vilembwekeza. Lakini maskini. Kuna wanaume wengine wanawake bora hao wanao majumbani. Mwanamke ametulia, mwanamke mzuri, mwanamke kila kitu cha uki kimekamilika. Ika ile anatuambia Mtume, idha amartaha ata'atk wa idha nadarta ilayha sarratk wa idha ghibta anha hafidhatk fi malika wa fi nafsiha. Uwe unaye. Lakini maskini mume mwenyewe hueleweki, huna mbele huna nyuma. Na siku moja atakutoka wewe. Basi mwambie akifanyie renovation kizingiti cha mlango wake. Mimi naondoka. Karudi Ismail. Nani kaja? Kaja mtu kasema kizingiti cha mlango kikamate vizuri. Hawa ni wazazi. Kwa hiyo ulama wamesema, lakini sio kila mzazi. Na hiyo na mzazi mwenyewe na mnalivo. Na kuna baadhi ya watoto leo wamepotoka kwa sababu ya wazazi wao. Mtu anaoa mke anazaa watoto, baadaye wanakuja wanaachana, wanatengana. Anakuja anakaa na watoto wake, baba anamwambia sitaki nimuone mtu anakwenda kwa mamake, mama yenu hana akili.
minajuta kumuoa mama yenu. Wale watoto wanakuwa na mentality kwamba mama ni mpumbavu tu. Na hili lipo katika jamii yetu. Mkishaachana nyinyi ndio mmeachana. Kwa nini mnawatia ugomvi wenu watoto wenu? Inakuwa wale watoto hawamthamini mzazi huyu na hawamthamini. Wakigenda kwa mama yao meganda kule wanamuona baba yao hana maana yote. Na wakigenda kwa baba wanamuona mama hana maana yote. Kwa sababu maisha yenu yalikuwa hivyo katika nyumba. Na mara nyingine baba anamgomba mama mtoto yuko mbele. Mimi nakwambia siku zote wewe huna akili wewe. Mimi nasema siku zote wewe mimi kana watoto wanakosea kumbe mama hana akili. Anakuwa yule mtoto hataki kiembe. Eh Fatuma njoo tuzungumze tupange mustakbali wa maisha yako. Kae kae hivi na mumeo, kae hivi na mkweo, kae hivi na ndugu zako. Za mama wewe utaniambia nini wewe mwenyewe huna akili? Baba siku zote hapa alikuwa anagombana na wewe kwa sababu akili huna. Wale watoto kuharibiwa, wameharibiwa na malezi ya wazazi wao kuanzia mwanzo mpaka walipofika. Ndio asilimia kubwa ya watoto wetu ambao tunasumbuka nao. Wallahi kadhia ya watoto wetu ambao wanatusumbua leo ni yale mambo tuliyoyachuma kwa mikono yetu. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi an-nas. Vile vile ambavyo tumewalea. Leo tunaumiza vichwa tufanye nini tubadilishe generation hii? Ibadilike. Misikiti mingi ipo. Viwa vingi vipo. Walimu wengi wapo. Lakini tumekosea wapi? Kwa nini haileti faida yoyote misikiti ya kuwatoa watu wenye mukhlisu hili? Kwa nini madarisi hazitoi watu wenye akhlaq? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Tumekosea wapi? Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatuambia silatul rahim, kuunga koo. Watoto wanisikilize, vijana wanisikilize. Kuunga koo ni miongoni mwa ibada nzito sana anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kumheshimu baba na mama heshima zote. Mtume katika hadithi nyingine iliyosimuliwa na Abu Huraira anasema raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu. Amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Nani? Anasema rajulun adraka walidayhi fil kibari ahaduhuma au kilayhima thumma lam yadkhul al janna. Mtu ambaye amewapata wazee wake, wazazi wake katika utu uzima, alafu asiingie peponi mtu yule. Ndio imetajwa hapa kwa sababu hapa ndio kuna tabu. Mara utasikia simu, sina hela niletee. Na juzi juzi umepeleka. Usiseme baba umezidi. Mzee wewe utakuwa omba omba siku hizi. Kata pochi lako nilipeleka tena. Pengine anakupima. Nenda kakope kwa ajili ya wazazi wako. Nenda kafanye mustahil katika maisha haya kwa sababu uprotect mlango wa pepo. Hasa mama akiwa mtu mzima, mchunge, mlee, msafishe, mnavifishe. Usifike pahali ukawa unaogopa mpaka kuambia watu huyu ndo bibi mkubwa alionizaa, kwa sababu eti macho sasa kila kikaya anatoa machozi, ngozi imekunjana, meno yamedondoka, ngozi imekuwa imebadilika rangi. Sasa pale nyumbani anakuwa hashughulikiwi tena, na hata wakija wageni sasa anafichwa. Kwa sababu gani? Mimi ndo bosi katika kampuni fulani, watu wananiheshimu karibu 200 staff wangu, waje waone mimi nimezaliwa na kibibi hiki kichafu kichafu, itakuwaje? Nitantia aibu. Sasa mama, kuna kuja wageni wangu hapa leo, kwa hiyo kuanzia kesho unahama, sitaki watu wakuone hapa. Mama anahamishwa mpaka wageni waondoke ndo analetwa. Nini aibu? Watu tasemaje? Kumbe gari nzuri ninazoendesha zote hizi na majumba na kumbe mamangu ndo yule. Huyu ndo alonizaa. Yaani kama mentali naambia huyu ana tumbo la kunibeba mimi huyu. Ana ziwa la kuninyonyesha mimi huyu. Ana mikono ya kunilea mimi huyu. Wakati amekukaa umekaa tumboni miezi 9.
haja zako zote ukifanya juu ya kiganja chake, namna alivyokuwa akikupenda. Na hayo ndo mapenzi ya mtume katika kulea. Bwana mtume siku moja alikwenda nyumbani kwake, akaletewa mjukuu wake Hassan, akambeba akambusu. Mara Hassan akakojoa katika kifua cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule aliyempa mtoto bwana mtume alipomuona haja inatoka, akamkamata mtoto kutaka kumuondosha ili asimchafue bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, la, usimshtue mwanangu, mwache amalize haja yake. Usimshtue akababaika, kwa sababu ukimkamata ile mtoto ataacha ile kufanya haja. Ni kama yule bedui alikuwa anakojoa msikitini, akambia mwacheni. Mtume alikuwa daktari bwana, anajua mtu kumstopisha katikati ya kufanya haja inaweza ikamletea madhara. Sasa huyu mtoto mdogo wala msimshtue, mwacheni amalize haja yake. Akamaliza haja yake, sema sasa leteni maji. Kaletwa maji, kakoshwa. Hivi ndivyo wao walivyokaa na wazazi wako, wakifanya kila jambo kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Leo wewe unaona taabu, unasema watu wasije wakamuona mama mzazi wakajua huyu ndo alonizaa. Wallahi utakuja kulipwa na wewe na watoto wako. Yule baba alokwenda sokoni kutaka kununua nini, sanduku ila kumtia yule mtoto wake, anakwenda na mwanawe, mama ana bageni tu, sanduku ili begani, ili begani. Mtoto anamuuliza, kwa nini tunanua sanduku baba? Sasa tunataka kumtia bibi yako ili watu wasije wakamuona. Kasaba limadha nashtarihi khashaban, mbona basi tunanunua la mbao kumbe kama ni la bibi? Sasa tununue la nini? Kasema tununue la chuma, bibi akifa itakuja kuwa zamu yako wewe. Yule mtoto anajua mtu akiwa mtu mzima anatua sandukuni, sasa la mbao litamalizika haraka. Akaona hatari ya kuja kutendewa kama anavyowatendea wazazi wake, asema basi ya Rabbi, nimekoma, nimeona hatari kwamba haya nayoyafanya kwa wazazi wangu na mimi nitakuja kufanyiwa. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Akarudi nyumbani akasema basi tutamkosha, tutamkogesha, tutamhifadhi. Lakini wazazi ni alama ya hatari. Na kuna watu wengine hujitia wao katika dini, wanaipenda sana dini, wako katika mstari wa mbele katika dini, mpaka wazazi wao hawasikilizi eti kwa sababu ya dini. Msikilize huyu kijana aliyekuja katika hadithi sahihi inosimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As, asema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama faqala ya rasulallah jiitu ubayuka ala al-hijrati wa jihadin fi sabilillah. Rasulullah, nimekuja kukubai, kukuvoti, kukusupport, yanyua mkono na mimi katika hijra na jihadi niwe mstari wa mbele. Amrisha unachotaka ya Rasulullah, nimekuja kulifanya hili. Abtaghi ajra Allah, nataka Mungu anilipe. Bwana Mtume SAW akamwambia, hal ahadun min abawaika hai, umekuja kunibai kuhusu jihadi na hijra, mimi nakuuliza wazazi wako wawili wako hai au mmoja kati yao? Qala kilahuma ya Rasulullah, kawambia wote wawili wako hai ya Rasulullah. Watabtaghi al-ajra min Allah, na unataka ujira kwa Allah? Sanaam ya Rasulullah. Sema irji fa ahsin suhbatahuma, irji, basi rudi kwa wazazi wako wawili, kakae nao vizuri, utapata fadhila kubwa kuliko hayo uliyoyataja. Hiyo ndio jihadi ya kwanza. Vipi wewe unamuumiza mama, analia mama, anaugua mama, anaweweseka mama, anatoa maneno makali mama, na wewe unasema eti uko mstari wa mbele katika dini, unatekeleza dini ya Allah. Kuna mipango yake, kuna njia zake, kuna kanuni zake, kila kitu kina system zake munadhama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtoto alokuja, kijana alokuja, kama una wazazi wawili, fafihi mafajahid, jihadi yako ni kuhakikisha unawatunza, unawatizama, unatekeleza haki zako. Hiyo ni jihadi kubwa sana. Hadithi nyingine, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hadithi hii Sayyiduna Abdullah Abu Huraira anasema,
لما خلق الله الخلق وفرغ منهم قامت الرحم الفوم بمنزي مونغو في يومبوتي أكماليزا كومبا ونادامو أكاوا أممالزانا نهايو كلسماما كزازي إلسماما كو الرحم يعني nikama mtu sasa huu uzazi au kizazi au ko imesimama inazungumza faqalat ikasemaje hadha muqamul aid bika min alqati'a hiki ni kisimamo kana kwamba inamwambia ya rab mimi kizazi naogopa nikifika duniani watu watanikata watu hawatoniheshimu watu hawatonipa haki mimi nitakuwa nadhalilishwa هذا مقام العائد بك من القطيعة نعوذك أن تكون كاتب نبوك هاتني بعشما الله ككيم بيك زازي أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك هرذيك يوك زازي ممني كاوا أن تكون كاتا كلا تكيك كاتا ويكو هرذيك كومبا ممن تملب كلا أباي أتدلنا ويوي كو بايا بايا نوزوري وزوري قالت بلى كزازكم يا رب نقبالي ثم ذلك لك هيلو مباتا من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته عند الدنيا أتكيك كاتا تمكات نامي نا أتكيك أونغا تمونغا نامي ويويوتي أليكو يهبا دنياني أكا أونغا كزازك الله تمونغا نا أتكيك كاتا كزازك نا كزازي نوهاو وزازي واكو وويلي خصوصا ماما من أحق الناس بحسن صحابتي قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من مرتات أمك قال ثم من قال أبوك بابا الذهب البرونز الفضة الزوت من دانازو ماما ذهب نشابة نفذة الزوت من شكواناني mama yule ambaye kikutuma usema ah bwana ni wazee wa sikuizi mnapenda kutuma mimi nimechoka bwana nenda mwenyewe huyo ana dhahabu ana fedha ana shaba baba anambia clap for him baba kapewa kofi tu au maua lakini na yeye ana mambo makubwa sio kwamba umdharau ana heshima zake na yeye ana mambo yake heshima hizi zote unatakiwa uzichunge kila mmoja umpe haki yake na uhakikishe kwamba hupati radhi za Mwenyezi Mungu kama hukupata radhi za baba na mama hapo unapachezea Allah anakuambia bado hujafika paka umridhishe mama na baba wa radhi nawe kwa ni mlango wako huo tizama vizuri namna unavyoangalia mlango huo na kuchunga mlango huo tizama vizuri بسي رحم إكامي ونا الله من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته أتكي كونغا من تمونغا أتكي كوكاتا من تمكاتا اقرأوا كسا من كسما سميني إن شئتم مكيبين قول الله تعالى قول يا من يزمونغ فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أكم بي سمني آيه متاونا معنا يكزازين كتوغان هي اللي دي لنا نتراجيوا مكفيكا ولي مينغوني مكاتة كوزينو مفاني وفسادي هي اللي دي لنا نتراجيوا مكفيكا ولي مينغوني مفاني وفسادي نكوكاتة كوزينو أولئك ها وني كفاني وفسادي نواني كوكاتة كوزاو wenye kukata vizazi vyao ala ulaika hao laanahum Allah watu hao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu kila mkatako amelaaniwa na Mwenyezi Mungu nini maana ya laana almal'un almatrud min rahmatillah aliyelaaniwa maana yake amefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu ukifukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu maana yake peponi uingii hata harufu yake hutoisikia ndio kamalizia mtu mngesema la yadkhulul jannata qati'un
haingii peponi mkata kizazi, mkata koo alokuwa hana uhusiano mzuri na wazazi wake wawili. Nini unataka tena baada ya hapo? Baada ya haya kuyasikia tena, itafika wakati bado tu wewe hujajua umuhimu wa wazazi wako wawili na amri wanazozitoa kwako, hujajua nini wafanyie. Ndugu zangu, nasikitika kwamba kuna baadhi ya watu hawafanyii wema wazazi wao mpaka siku ya Idi, na wametekwa na watu wa magharibi. Kuna sikukuu leo inaitwa sikukuu ya mama, eti ile ndo anamnunulia nguo au anampa hela ya kutumia au anamfanyia ihsani mara moja katika mwaka. Hapana, mama siku zote ni mtu wa kufanyiwa wema na ihsani na kuangaliwa katika pande zote, asiwe na shida aina yoyote. Au baba hana wakati maalum, hana wakati wa Idi, hana wakati wa mwisho wa mwezi, kila wakati akiwa na shida, akiwa na hali hana shida. Wewe mtoto unatakiwa umtizame mamako na babako. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine inayotufafanulia kwamba kumbe katika haya maisha tunayoishi kuna mchango mkubwa sana kutoka kwa wazazi wetu unaochangiwa. Anasema Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu katika hadith sahih, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi. Anasema Imam Anas ibn Malik katika hadith kaisimulia Imam Tirmidhi, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahimahu. Mtu yoyote atakayependa kufunguliwa, kukunjuliwa riziki zake, yeyote atakayetaka riziki zake ziwe nyingi, yeyote anayetaka mimimiwa riziki kutoka kwa Allah kisha acheleweshwe katika dunia kufa, nani asiyetaka hayo? Ndugu zangu, ukitaka riziki ziwe nyingi, ukitaka kazi nzuri, ukitaka maisha mazuri, ukitaka hela nyingi, ukitaka kila kizuri katika huu ulimwengu cha maisha, na ukitaka kuishi sana umri mrefu, Mtume sasa faliyasir rahimahu aunge koo yake tu. Kisha shurahu alhadithi wakasema yunsa lahu fi ajalihi ay yuakhar, yani akiwa atakuwa na umri mrefu. Kwa maana gani? Kuna maana mbili ya kuwa na umri mrefu, kwa maana kwamba ataishi sana au hata kama ataishi umri wa miaka michache kama 30, 40 au 25, lakini atakuwa na baraka kubwa katika umri wake. Utadhani ni mtu aliyoishi miaka 500 au 1000 kutokana na umri ambao ameishi kwa sababu ya kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Kuna watu wameishi sana katika hii dunia lakini hakuna cha maana alichokitenda, lakini kuna watu wameishi maisha mafupi lakini imejaa dunia sifa zao na mema yao, kama Imam Nawawi. Hakuna pale popote katika maktaba za Waislamu utakwenda utakikosa kitabu chake cha Imam Nawawi, na kikubwa ambacho kila pale utakipata kitabu cha Riyadhus Salihin. Hakupindukia miaka 40, kijana bado amekufa, lakini Allah amembariki katika umri wake, katika umri ya mdao mdogo, lakini mambo makubwa makubwa ameyafanya. Kwa khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, za umri wako ukiwa mkubwa kwa sababu umewatendia wema wazazi wako wawili, umri wako ukiwa mzuri ni kwa sababu umewafanyia wema wazazi wawili. Kuna watu wengine mashaallah wanateleza tu katika maisha leo, kila wanachoki hata kichukua jiwe kilipaka rangi kwake ni biashara, watu wanakwenda kununua, pekua maisha yake. Angalia relationship kati yake na mzazi wake, utakuta ni watida kawia, anaishi vizuri na wazazi wake. Kuna watu leo kila anachokifanya hakuna maana, kila anapiga hatua nuksi, hakuna khairi, hakuna baraka, anahangaika tu katika ulimwengu huu. Angalia vizuri mtu huyu ana kitu gani kwa wazazi wake wawili, ameishi nao vipi? Wazazi wawili ni alama ya hatari, hatari ambayo inaweza ikakufanya wewe katika ulimwengu huu dhalili na kesho akhira huna kitu.
Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusisitiza sisi asema tuunge koo zetu, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Watu hao wenye kukata koo zao ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani, ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewafanya vipofu, hawaoni mbele, hawaoni chochote kwa sababu na namna ya maisha yao na wazazi wao walivyoishi. Angalia hadithi nyingine Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaizungumza iliyosimuliwa na Abi Bakrata Nufay ibn al-Harith. Anasema mtume siku moja amekaa na sahaba akawaambia, ala unabbiukum bi akbar al-kaba'ir, je, mnataka kujua madhambi makubwa ni yapi? Niwaambie madhambi makubwa? Fakalu naam, tunataka kujua ya Rasulullah ni yapi madhambi makubwa. Azwa al-ishraku billah, ya kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu jalla jalalu, shirku billah, ilo dhambi kubwa sana miongoni mwa madhambi makubwa, ashirku billah. La pili, uququl walidain, mtu kuwatesa wazazi wake wawili, kutowafanyia wema na kuwakata wazazi wake wawili, katika madhambi makubwa mno. Wakana muttakian thumma jalasa faqala ala wa qawlu zur, na alikuwa ameegemea akakaa vizuri akasema na maneno ya uongo, akawa anakariri na kukariri tena maneno haya, wa qawlu zur ala wa shahadatu zur, falam yazal yukarriruha hatta qulna ya laitahu sakat, akawa analirudia rudia mpaka tukasema hanyamazi basi mtume. Atanyamaza saa ngapi? Madhambi matatu haya ni makubwa. La kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, la pili kutowafanyia ihsani na wema wazazi wawili, miongoni mwa mambo ambayo leo yametawala katika ulimwengu, mpaka tunapata kila tunakokwenda kiza, watoto hawana adabu, hakuna baraka ya maisha, hakuna kheri katika majumba, hakuna baraka katika maskani zetu, hata tukilima hakuna tunachokipata cha manufaa. Tunafanya biashara lakini tunakula hatushibi, wazazi hatukuwapa cheo chao kilichostahili kupewa, cheo kikubwa alichowatwika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena katika hadithi hizi zote zinamzungumzia baba na mama na makosa makubwa ambayo leo watu wanayafanya kuhusu habari kubwa ya kuwatesa wazazi wao wawili. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika suala la wazazi, yeye mwenyewe na masahaba zake wametupigia mfano mkubwa sana, kiasi kwamba ulimwengu wote leo lau utayashika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mzazi, akaja tu katika aya moja tu katika aya tulizozisoma akaitekeleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, leo tusingekuwa tunaishi katika shida hii ya kuona watoto wetu leo wametovuka adabu. Angalia hii aya ilivyomalizwa katika surat Bani Israil. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, واخفض لهما جناح الذل من الرحمه. unatakiwa wewe mtoto kwa wazazi uwe unaishi nao pamoja na huruma kubwa ulizokuwa nazo, basi zote ziwe zinamiminwa kwa wazazi wako wawili. Kudhalilika, kuonesha unyonge mkubwa kwa wazazi wako wawili, ikaja sura ya ikhfid lahuma janah adh-dhull min ar-rahma, tiririsha ubawa wa huruma na unyonge na udhalilifu mbele yao, kiasi kwamba hata akiwa mbele yako baba ajue kwamba mwanangu hapa ananiheshimu. Iangalie picha aliyoichora Allah subhanahu wa ta'ala katika baba na watoto wake, janah adh-dhull min ar-rahma, vipi linaonekana bawa la udhalilifu na uhuruma kwa wazazi. Ni wangapi katika sisi ndugu zangu anaubusu mkono wa babake au kipaji chake cha uso? Au hii ni bid'a? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilikuwa akimwona Bibi Fatima mwanawe akinyanyuka kisha akimbusu kipaji chake cha uso, haya ni mapenzi yanatoka kwa baba, hayastahiki kubadilishwa yakatoka kwa mtoto kwenda kwa baba.
anayekupenda kiasi kikubwa sana. Mtume anasema hujawahi kutekeleza chochote kwa baba yako wala mama yako, labda umpate ni mtumwa ukamnunua ukamgomboa kutoka katika utumwa wake. Nani amempata babake au mamake ni mtumwa akamgomboa kutoka katika utumwa wake? Hakuna. Bali alionekana bwana mmoja yuko na mtu amembeba katika mgongo wake, anaongea naye katika haramu ya Makka, anatufu naye Al-Kaaba, yuko katika mgongo, labbaik Allahumma labbaik. Watu wakafurahi kumuona mtu amembeba mwingine juu ya mgongo wake. Alipomaliza akamuuliza man takunu hadhihi, huyu ni nani kwako? Akamwambia innaha ummi, hal raaitani qad waffaitu haqqaha, huyu ni mamangu mzazi amenizaa. Je, mnafikiria kwamba nimetekeleza haki yake tayari? Akasema la, bado hujatekeleza chochote, hili ni moja katika mengi unatakiwa kuyafanya. Hata ukitufu naye mgongoni usiseme umemaliza, hata ukifanya chochote kizuri bado usisimulie kwamba mama mimi nimekuweka, nyumba nimekujengea, gari nimekununulia, mfanya kazi nimekuwekea, kila mwezi unapata hela, nani katika watoto wako anakufanyia kama hayo? Ukisimulia maneno kama hayo bado utaingia katika madhambi makubwa sana, kwa sababu ile ni haki yako kufanya wewe na ni wajibu wako kuyatekeleza. Una haja kusimulia? Watoto leo hupanga njama ya kummaliza mama au baba. Anasimulia mmoja katika ulama, anasema niliitwa siku moja kwenda kumfanyia dua mmoja katika wagonjwa, wagonjwa mahututi. Nikifika tu katika compound ya nyumba ile, malamih ya nyumba ikanionyesha kwamba huyu mtu ni mtu tajiri mkubwa sana katika huu mtaa, sababu nyumba za watu matajiri zinajulikana, hata mitaa yao haizimiki umeme 24 hours. Anajulikana mtu akiishi katika mitaa kama hii. Basi akasema, nikaingia ndani nikamwona mtu mzima kama miaka 65 hivi, approximately miaka hii ndio aliyoishi. Nikamwona ameugua, yuko kitandani analia, watoto wamemzunguka, sura yake inaonekana ni mtu ambaye ana uwezo. Maana mara nyingine unawezekana ukawa kijana lakini ukaonekana mzee kutokana na shida ya maisha, na ukawa mzee lakini ukaonekana ni kijana kutokana na raha ya maisha. Yote yanakuja. Basi mtume, kijana huyu alipokuwa ameitwa shekhe yule kwenda katika nyumba ile, akawa ni mwenye kumuombea dua, akaambiwa baba yetu ana kansa na imefika katika stage mbaya sana, huenda akaondoka wakati wowote, daktari ametuambia. Basi katika dua namuombea pale na kumpa moyo, baba akamwambia, naomba watoto wangu nipeni nafasi nibaki mimi na shekhe tu. Watoto wakaondoka. Baba kabla ya kusema alimwaga machozi kwa kwikwi, akawa analia mbele ya shekhe yule, akamwambia usilie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuafu, nini sababu ya kilio chako? Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna habari nzito nyuma yake. Anasema, mimi hivi unavyoniona nalia, utu uzima wangu huu ni zaidi ya miaka 60, kinachoniliza mimi wakati wote nitakufa, sijamsujudia Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, sio mtu wa ibada. Unaona hizi nyumba hizi hapa mitaani na nyumba hii kubwa uliyoiona ni nyumba yangu, na maisha yetu alhamdulillah ni mazuri sana, nimehangaika tu mimi muda wote wa maisha yangu kutafuta dunia na nimeipata kwa kiasi. Ndio watu wanatafuta dunia hivyo. Lakini mara nyingine hiyo dunia unaitafuta, lakini kumbe unamtafutia mtu mwingine. Ndio maana mtume angesema, ayyukum malu warathatihi ahabu ilayhi min mali, mbona mnapenda mali za warithi wenu kuliko mali zenu mnavyozipenda? Mtume anauliza, mbona mnazipenda mali za watu wengine kuliko mali zenu? Wakamuuliza, ya Rasulullah, kaifa yuhibbu ahaduna mala warathatihi, mtu ataipendaje mali ya mrithi wake ya Rasulullah, akthara min mali, kuliko mali yake? Naam, mali yako ni ile unayokula, unayovaa, unayoitoa sala, ile ndo yako, ile uliyoiweka hazina benki,
ile sio yako, ile ni ya warithi. Sasa kati ya mali hizi mbili huwa unapenda ipi sana? Ile iliyo benki kule. Kila siku unafungua kitabu cha hisabu unaangalia leo kuna kiasi gani kimeingia. Oh, unafurahi. Yahsabu anna malahu akhlada. Unafurahi. Lakini ile uliyotoa, ile uliyotoa na kula na kuvaa, ile wala uhesabu ile. Kumbe ile ndo yako, ile ndo ulikuwa uifurahie. Hiyo unafurahia ile ambayo umeiweka ambayo watakuja watu wengine wakairithi. Ndio maana kisa kimoja cha kweli. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anahangaika kweli kweli kutafuta mali usiku mchana. Dereva twende hapa, rudi huku, peleka hela hizi. Mpaka ikafika pahali yule bwana hana isipokuwa mali na mali na yeye. Biashara, biashara na yeye, utumwa, utumwa na yeye. Hana mrithi, yuko yeye na mkewe tu. Ikafika pahali ghafla kafariki. Mali zote zile kaziacha. Mwanamke ikawa ndo mrithi wa pekee wa mali ambazo zimechumwa na mume. Mwanamke yule akawa anatafuta njia, mimi nitaishi vipi? Mume wangu hayupo. Mali zote hizi nizifanyeje? Nani atanisaidia kutwanga mali hizi? Hakuna. Akaangalia kushoto na kulia, akaona mtu muhimu ambaye anaweza kushare naye maisha. Ndio yule yule dereva alikuwa kitumwa na mumewe usiku kucha mchana kutwa. Maana ndio mtu wa karibu sana na ndio aliyemuona na kumzoea. Akamwambia mwane, itabidi wewe ndio unioe. Kwa nia nzuri. Na wala hakuwa eti kulikuwa na jambo lolote wakati wa uhai wa mumewe. Abadan. Heshima kamili ilikuwepo. Lakini ni mtu wa karibu amemwona, ndio mtu aliyemzoea kumuona katika macho yake. Mume kishakufa. Sasa dereva mimi nataka wewe uwe mume wangu, ni wewe. Dereva akasema yeye, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alafu msije mkenda mkawafuta kazi wa dereva wenu baada ya hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo yake. تقول اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب نو يو دريفا وترزق من تشاء بغير حساب دريفا كاتشانغامكا كاسما ساو مكبالي akamuoa. Vitabu vyote na funguo zote akasema hizi hapa ziko mikononi mwako sasa hivi, mali zote hizi. Dereva kwanza sema subiri kwanza, sitaki nizipokee kwanza, ngoja. Akaenda pembeni akalia sana, sema ya Rabbi, ina maana mwendo wote nilikuwa nikienda mbio, bosi wangu mbio zote nilizokuwa kienda mbio kuchuma mali ile alikuwa ananichumia mimi mwenyewe, hana habari. Alamu ya mchumia ye, alamu mchumia ye mwenye hala habari. Chukwe ipeleka kule, chukwe ipeleka u. Tena usicheze na mali yangu, labda cheza na mimi. Kumbe si mali yake, mali ya dereva. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu ibn Adam, mali, mali. Wa halaka min malika illa ma akalta fa afnaita, au labista fa ablaita, au ma tasaddaqta bihi fa huwa inda Allah. Mtume anasema mwanadamu eti analia, mali yangu, mali yangu. Mali yako iko wapi? Mali yako ni ile ulokula ukaenda chooni au umevaa? Tena hata kanzu kama hii bado inavalika, usihesabu kwamba ni yako. Ukianguka sasa hivi, mwingine anasema ile alovaa kwenye darsa ile yangu, anavaa yeye. Au uliotoa mbele ya Allah, ile ndio ya kwako. Kilichokuwa tena usihesabu. Kumbe alikuwa ananihangaikia mimi, ana habari? Na mzee analia, analia. Shekhe anamuuliza unalia nini? Kaambia miaka imepita sijamsujudia Mola wangu, ndio maana kilio hichi nalia. Akaambia basi usiwe na wasiwasi, maadamu una watoto na maadamu hujafa, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mali uliyoipata
anza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa mali yako. Na hata ukifa, watoto wako watakufanyia mambo mazuri, mali hii wataijenga misikiti, watafanya sadaqatun jariya, itakwenda kukufa. Alipotajia watoto sema usiwatajie hao, si watoto. Sasa watoto wako sema si watoto, usiwataje kabisa. Nini nisiwataje? Sema la, kuna siku hao watoto wangu nilijua kwamba si watoto. Kwa nini? Nimefika pahali mimi naumwa taabani, wamekuja wakawa wanazungumza mbele yangu, hawazungumzi kuhusu siha na afya yangu, kwa mali yote nilowachumia, bado walikuwa wanazungumza nikifa mimi mali watazitumia vipi. Mimi niko hai mwenyewe, hawazungumzi tufanye nini, baba yetu huyu tumtoe katika msiba huu, wanazungumza kuhusu kutumia. Nikakusirika nikawaambia, jamani, mimi nimechoka, nataka nilale, kwa hisani zenu niachie ni kidogo. Hawakutaka, bado wakawa wanaongea tu, hata kunisikiliza hakunisikiliza. Mimi ni mutaab, jamani, achie nipate lepe la usingizi, wapo tu. Basi nika act kama nimepata usingizi, nikawa na koroma ili angalau waondoke. Basi walivyonisikia na koroma wakajua nimelala, wakagawana mirathi, mwenyewe niko hai na wasikia. Mimi nyumba yangu ni ile ya kule, mimi ndo mkubwa, kwa hiyo lazima ile kule nichukue mimi. Ikafika pahali wakawa wanazozana, kuna nyumba ambayo nimeijenga katika mitaa ya kitajiri, kila mmoja anaitaka yeye. Wakazozana wakakaribia kupigana, mimi nasikia tu. Hawa watoto wanaogawana mirathi, mwenyewe niko hai unaniambia watajenga misikiti ya sadaqatun jariya. Ndugu zangu, kwa watoto nilionao leo, usisikie, na ukija ukisikia kuna baadhi ya misikiti imevunjwa, imejengwa majumba ya kukodisha, usije ukushangaa katika zama zetu hizi. Hawa watoto ambao tunao leo wakija wakiona misikiti wazee wao wamejenga, watakuja kusema baba alikuwa hana akili, akiingia msikitini anatizama, anasema ingekuwa villa mafurusha ungefikiria sisi tunapata kodi kiasi gani. Anaenda kujenga msikiti, watu wanainama na kuinuka tu, hakuna faida yoyote, sisi tunataka hela. Hao watoto ambao tuko nao, kwa sababu wanatukaba hata tunapoenda msikitini, wataacha kuja kuibadilisha misikiti guest house, wataacha kujenga majumba ili watafute pesa, watakuwa wakali kuhusu hela ambazo wala hakuzitakuta wao. Hawa ndio wanawaua wazazi wao, hawa ndio wanawaua kopresha wazee wao. Baba anasema watoto hawa sitarajii kitu chochote kizuri watakachokifanya. Tarbia hawakupata, hawakupata malezi bora, hawakumjua baba, hawakumjua mama. Heshima ambazo Mwenyezi Mungu alitaka wapewe wazazi wamezikosa. Leo tunaishi katika matatizo na mmomonyoko wa maadili, kiasi kwamba jambo la kwanza ambalo limefutika kabisa kabisa ni watoto leo kuwaheshimu wazazi wake wawili. Sasa usishangae unapita barabarani unatukanwa na watoto ambao wewe unaweza ukawazaa. Hao watoto hawakumheshimu babake na mamake, wako tayari kumvunjia heshima wakati wote, watakuheshimu wewe? Hawakumheshimu mama aliyezaa, watakuheshimu mama usiyokujua? Lakini Uislamu ilikuwa kila baba wa mtu mwingine ni baba yako. Ndugu zangu, mambo ya watoto na wazee wao ni makubwa, faida zake ni nyingi. Inatosha tu kusema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahima. Siku zote unahangaika, we huna kazi, unahangaika, unapata shida, unahangaika, huna maisha mazuri. Leo ukitoka kwenye darsa, ndugu yangu Muislamu, kijana wangu, rudi nyumbani, kimbilia mkono na kipaji cha uso cha mamako, mwambie mama, nisamehe kwa umri wote ambao nimefika, kwa yote niliyotenda huko nyuma. Baba, nimekuja naomba radhi, unisamehe matatizo yaliyotokea kati yangu mimi na wewe. Kama unakumbuka ulikosa, hata kama hukukosa, ebu rudi nyumbani leo kasawazishe hili. Ukisha sawazisha hili, alafu ukae uone kama zile shida zilizokuwa zinakuelekea siku zote zitakuelekea tena.
hapa patasuluhishika, kwa sababu mama na baba ni watu hatari. Huma jannatuka wa naruk, hiyo ndo pepo yako, huo ndo moto wako, hayo ndo maisha yako mazuri, huo ni mlango wako wa pepo, uhifadhi au uvunje. Watukufu wa Islam, saa mbili imefika, na sipendi nipituke zaidi ya saa mbili. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haya tuliyoyazungumza ayaweke katika mizani ya mema yetu siku ya kiyama. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awatoe katika kiza pamoja na baba zao kuwapeleka katika nuru. Ya Rabbi, Rabbi lana auladana kama rabbaitana, Allahumma aslih auladana wa shababana, Allahumma ansur auratina wa amir rawatina, waghfir dhunubana wa tawalla umurana, وحصن خلاصنا وفك أسرانا، وبلغنا ما يرضيك أعمالنا، واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمارنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.